Naam, karibu tena mtazamaji. Leo tukikuletea jukwaa la KTN kutoka uwanja wa Kipchoge Keino ama Kipkeino mjini Eldoret County ya Uasin Gishu, ambapo awamu ya kwanza ya mbio za mchujo imefanyika. Awamu ya pili itafanyika hapo kesho, na tunatarajia kwamba Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto watakuwa hapa kuhudhuria mashindano ambayo yatakayofanyika hapo kesho, ambapo kutakuwa na finali nyingi sana ambazo zitafanyika kesho, na kisha baadaye tutajua kikosi ambacho kitawakilisha Kenya katika mashindano ya Olimpiki. Na nilikuuliza awali, je, unadhani Kenya itashinda dhahabu ngapi na katika mbio gani? Josh Leteipa, shukrani sana kwa kutizama. Mika Kipkorir anasema watakaotuletea dhahabu ni David Rudisha, Kamoro, Cheriot, Mwangangi, Kemboi na Yego. Shukrani sana kwa ujumbe wako. Mwingine hapa anasema, Zubeda uliza hawa wachanganuzi, Kenya inafanya nini kuhusu mbio fupi fupi na yale na ile michezo mingine kama vile short put, triple jump, swimming na kadhalika. Ukisema zile michezo zingine ambazo Urusi hupata medali mingi sana, mbona Kenya hatujabobea katika michezo kama hiyo? Mwingine anasema, Zubeda, mbona nilingojea nione ukikimbia? Jameni, wacha hata nisijibu kwa sababu utacheka. Umetuwakilisha poa tukiwa hapa Isich, nadhani unamaanisha Isli, Kenya. Na wageni wetu pia umewagotea na wamegotewa na mrembo wako Angel. Umesalimiwa na mtoto kwa jina Angel. Anaangalia kutoka mtaani Isli, kaunti ya Nairobi. Unasema jukwaa, Kenya itanyakua medali ya dhahabu kwa mbio za mita 800, 3000 kuruka viunzi na maji na marathon. Kwa fupi tutanyakua medali za dhahabu zaidi ya 6. Kama mzalendo, natumai Kenya itamaliza top 3. Huyu ni Frederick Epalat kutoka Shauri Moyo. Mwingine anasema watashinda mbio za mita 800, 1500 na 300 kuruka viunzi na maji na mita 1500 na marathon. Shukrani sana ujetupatia jina lako. Na naona wengi sana wameridhika na wanataja tu hizo mbio ndefu ndefu. Na mlijibu ni kwa nini Kenya inabobea katika mbio hizo. Lakini nikirudi kwako, ulitaja kwamba wengi wamejipanta wakitumia dawa hizi za kuongeza nguvu mwilini ili washinde na wapate pesa kutokana na ile tamaa ya pesa. Lakini unaona kwamba wanapopata hizo pesa zinawafaa, kwa sababu unapoangalia historia, nyinyi ni wachache tu ambao mnatajika kufikia sasa, lakini baadhi wanaokwenda pale wanapata mamilioni, wakirudi nchini hatuwasikii. Tatizo liko wapi? Zubeda, sikusema unatumia dawa alafu unakimbia unapata pesa. Wale wanatumia dawa wengi wao hatafiki huko mbele. Lakini wale wamekimbia huko, wameshinda, wamepata mamilioni, wengine hawana ile knowledge ya kusave na kuinvest. Na unajua hiyo kitu ndio mbaya tuna. Na saa ile mtu amepata pesa kama milioni 100, ujaribu kiambia kuja tu let's show you how you can invest, ataki. Tiger alijaribu kufanya kitu kama investment in Pan Africa at one time, ile kuweka wachezaji wa invest hiyo mapesa. Wengi walitoroka, wanaona kama tunataka hiyo pesa yao. So you see, it's a very difficult issue. Sasa mtu unapatia tu aende afanye vitu yake, afanye vile anaweza. Mwingine akinunua tractor ama ng'ombe ama mashamba, hiyo ni Mungu yake na yeye. Lakini kama akiendelea kama wengine, kama kina Ezekiel Kemboi, wanaweza kuongeza mapesa yao na kufanya makazi mengine mingi. Lakini swala hili tunaweza kulikabili vipi? Kwa sababu si sawa kwamba mtu amekimbia, Kenya imeridhika, mshindi wetu ndiye huyu, lakini anaporudi tunamsahau. Kesho tunapata kikosi kipya, kesho kuto tunapata kikosi kipya. Unaona kwamba wengi wanajivunia wanapowaona wale mashujaa watajika wanaendelea katika mbio hizi. Je, tunaweza kusuluhisha vipi tatizo kama hili, hasa linalohusiana na uwekezaji? No, unajua kitu moja Zubeda, hii country iko na talanta mingi. Hata huyo mtu unafikiria alipotea kwa ajili alikuwa anataka, alishindwa. Maybe watatu wengine wamekuja wamepita yeye mpaka aka give up. So ile vile tunaweza fanya kukaa na riadha ya Kenya, Athletic Kenya ndio ambaye wanaweza kuweka hiyo mikakati, ambaye wanaweza kucreate hiyo madarasa ambaye watu wanaweza kusomea. Saa ile wako katika ma areas kama tunikienda kwa hizi ma events ya weekends, mahali kando kando wanapatiwa watu forms ambaye iko specialist ambaye anaweza kudeal na hawa privately. Hiyo tunaweza kufanya. Lakini ile sheria iliyopitishwa na hata kuidhinishwa na rais, unaona kwamba itasaidia kwa vyovyote vile katika kukabili matumizi ya dawa za kuongeza nguvu mwilini? Kabisa, because hiyo mikakati imewekwa ni ngumu sana na ni very strict. Na sasa hiyo inaonyesha kwamba hatuwezi kupata hata watu wengine kutoka huko nje bila sisi kujua kuja kupeana madawa hapa. Sasa hao watu watashikwa na wengine watawekwa ndani. Sasa hiyo mikakati ni very strong, na
I'm sure itazuia watoto wetu wengi wasitumie madawa. Mm. Yeah. Kwa sababu unapoangalia mbio zinapoandaliwa, wengi hasa wale kutoka mataifa ya nje wanawamezea mate, wanapoangalia wanaona talanta mpya, kila mmoja anamezea mate wale wanariadha na ndiposa wengi wao wanajipata wametumbukia katika mtego huu. Je, umeweka mikakati gani kama mwenye mkuu wa kikosi ambacho kinaelekea kule Brazil? Je, unaweka mikakati kama gani kuhakikisha kwamba wale wanariadha hasa wale chipukizi hawajipati kwenye mtego kama huu wa kutumia dawa? Ya kwanza Subeda na shukuru kwa sababu ile sheria ambayo imeundwa ambayo ni ya anti-doping. Imeangazia zaidi si mchezaji peke yake. Kuna wale ambao tunawaita support staff. Na support staff inahusiana na ina include hata ule manager na wale ma agents. Vile Billy alisema ni kwamba kuna wale ambao wanafanya biashara na wanatumia hawa vijana kwa kuweza kunawiri kibiashara. Hao haja yao ni kupata pesa. Kuna mipango ambayo tumeweka kama kamati ya Olimpiki. Ya kwanza kwamba kuna Athletes Commission na ndio kusudi tuko na wakilishi ambaye anatoka kwa upande wa wasichana na mwakilishi kutoka upande wa wanaume. Yale mipango ambayo ndio wanawapangia ni kwamba tutakuwa tunakuwa na workshops ambayo tunataka kwanza kuwajulisha unavyo kuwa katika ile active ya sport. Wewe ni mzuri wakati huo. Je, utakapostavu utaelekea wapi? Ya pili kuna ile mambo ya kuhandle fame. Kufika pale juu, ukifika pale juu na ukose kujua vile utamanage hiyo fame italeta tatizo. Umeuliza swali ambaye ni swali nzuri. Je, hawa tutaweza kufanya nini waweze kukaa pale? Je, kwa nini wale ambaye wameweza kutengeneza pesa zao hawawezi kutumia pesa ama wanakuja wametengeneza pesa alafu wanapotelea katikati ya watu? Yale ambaye tunataka kushauri na tutafanya workshops kwa kila federation sasa. Tuweze kuhakikisha kwamba wale wachezaji ambaye wanaweza kufika katika ile kiwango cha juu wamefahamishwa, wameelimishwa kuhakikisha kwamba hawa wanajua kwamba yale ambayo wanafanya kwa muda mfupi. Kwa sababu career ya sports haiwezi pita miaka 20. Lazima wachukuliwe katika viwango vingine. Na ndipo kwa nini tuliweza kuleta hata michezo hapa wasingishu kwa nini? Ni kuweza kuonyesha counties kwamba kuna yale ambayo wanaweza kufanya. Tunataka kuhakikisha wale wanariadha ama wachezaji ambayo watakuwa wamestaafu wapewe nafasi ama kiwango cha kuweza kumanage kama facility kama hii. Hii itakuwa na create kasi. Ndio tusiwe na watu ambaye walikuwa shujaa alafu wamerudi hawaonekani tena. Tukiongea mambo ya isi, kwa ufupi tukimalizia. Naongea kama kiongozi ya timu ya taifa ambayo itaelekea Brazil. Je, matayarisho ambayo tunayo ni nani? Baada ya kesho lazima tutaingia katika kampini. Kampini ambayo ni residential camp hadi wakati tutapoanza kusafiri. Hatutasafiri wote siku moja. Tuna teams wale ambao wataondoka hapa Kenya tarehe 24 na wafike Rio tarehe 25. Hii ni matayarisho yale tuko naye. Alafu tuhakikishe kwamba tumeweza kupeana zile kit kuhakikisha kwamba kila mchezaji na officials wao waweze kuondoka kwenda Rio wakiwa wamejitayarisha. Tunayotaka ni kuhakikisha kwamba hawa wachezaji ama wanariadha wale wanacheza rugby wa concentrate na yale ambayo wanaenda kutenda. Uliuliza je budget yenu iko vipi? Kwa ufupi sana. Pesa ambaye kwa sasa budget yangu inasimamia milioni 585. Kiwango hiki karibu 25% itagharamiwa na kamati ya Olimpiki hapa locally. Ile kiwango kingine itagharamiwa na serikali ya Kenya kupitia katika wizara ya michezo. Na ile hakikisho ambayo tunayo ni kwamba pesa ziko tayari, yale mkakati za kuweza kutayarisha vijana hawa ndio waweze kuenda kuwakilisha taifa letu. Lakini ombi ambayo mimi napeana kwa Kenya, tunaweza kuwa tuko na hizo pesa lakini matayarisho ndio itatupea zile kiwango ya yale ambayo tutaweza kuipata. Ombeni wa wachezaji hawa na tuwatakie kila la heri. Na pia
mwasaidie na preparation. And preparation inahitaji pesa. Naam. Pesa ambayo tunahitaji kwa residential training ni karibu milioni 83. Hey, pesa ni pesa ambayo ziko kwa sasa. Tunaomba kwamba wale ambaye wadhamini wangetaka na serikali ya kaunti, na tunashukuru wale wadhamini wote ambao wangetaka kusaidia timu. Tafadhali tunasema yale yote ambayo mnaye. Muda ndio huo umekwisha. Shukrani sana. Kunjila, kwa sekunde 10 tu waambie washauri wale wanariadha ambao wanashiriki mbio hizi wanaoelekea Brazil kwa maneno machache sana. Na wale pia ambao hawajafuzu ili wasivunjike moyo kwa maneno machache sana naomba. Naam. Well, let's keep our flag high and let's be strong and I'm sure we'll be successful. Na tunaomba Mola akuwe na sisi na tutashinda tu. Amina. Tuseme amina sote kwamba Kenya itashinda. Hongera timu ambayo itafuzu. Hongera timu Kenya. Timu Kenya wewe. Na shukrani sana wageni wetu kwa kufanikisha kipindi hiki cha jukwaa la KTN ambapo kwa mara ya kwanza mbio hizi za mchujo zimefanyika nje ya Nairobi. Mara nyingi tunafanyika zinafanyika kule Nairobi ambapo wengi walikuwa wanauliza hapo si Nyayo? Hapa si Nyayo Stadium. Hapa ni Kipchoge Keino mjini Eldoret County ya Uasin Gishu ambapo tunakuletea taarifa hizi za jukwaa la KTN tukiwa hapa na wageni hawa mtazamaji. Nasema kwamba shukrani kwa wote ambao wameshiriki katika kufanikisha taarifa hizi wakielekezwa na Jared, Tracy yuko kule Nairobi mtayarishi wa kipindi na Franco Tieno. Hapa tuko naye Diana, wapiga picha wana sauti mafundi wa mitambo na habari wenzangu Betty Kialo ambaye utakuwa naye hapo kesho kwenye news center na pia utakuwa naye kwenye Friday briefing. Kuna Linwa kuna Hassan Juma ambao watakuletea zilizala viwanjani na siku ya Jumamosi watakuletea scoreline. Kwa hivyo mtazamaji endelea kutegea Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake watakuwa hapa hapo kesho. Tutakuletea matangazo hayo moja kwa moja. Mtazamaji nampisha sasa Ali Manzu kwa taarifa za KTN leo. Tunasemaje good night kwa Kikale? Ama Kimasai? Saizere. Olesere. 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 Olesere.